Karibuni tena. Tukiwa field, ni muhimu kufahamu sound frequency, kipimo cha sound frequency na range of sound frequency. Elimu hii hutusaidia kuweza record sauti safi na zinazoeleweka. Karibu. Ni mimi Emmanuel, sound engineer kwa udhamini wa Tipaton Tanzania Limited, sound engineering in radio, television and film. Tukumbuke, siku zote mbinu au technique hushinda teknolojia. Frequency ni idadi ya wave cycles ambazo hutokea katika kipimo cha muda wa sekunde moja. Tukisema wave cycle tunamaanisha compression na rarefaction. Tulisema compression na rarefaction zikiwa pamoja zinatengeneza mduara ambao unaitwa wave cycle. Kwa hiyo frequency ni maduara ambayo hutokea ndani ya sekunde moja. Yanaweza yakawa maduara 5, yanaweza yakawa maduara 100, 1000 au 30,000. Frequency hupimwa kwa hertz. Sauti zenye wave cycles 100 kwa sekunde huandikwa kama 100 Hz au 100 Hz. Sauti zenye mizunguko ya mawimbi au wave cycles 1000 kwa sekunde huandikwa 1 kHz. K, tumeona kuna utofauti hapo, tumeweka herufi K. K husimama baada ya 1000. Kwa hiyo vipimo hivyo vikifika 1000 na kuendelea unaanza kutumia neno K. Ni sawa na gram, ikizidi inakuwa kilogram. Kwa hiyo K humaanisha 1000. Masikio yetu hutafsiri frequency za chini kama sauti nzito. Nikimaanisha frequency za chini ni kama Hz 20 au Hz 50. Na frequency za juu masikio yetu hutafsiri kama sauti nyepesi, mfano 10 kHz au 20 kHz. Kwa hiyo sauti za chini tunaweza tukaziita buzz na sauti za juu tunaweza tukaziita treble. Uwezo wa kusikia kwa binadamu ni 20 Hz hadi 20 kHz. Wanawake huwa na uwezo mkubwa wa kusikia frequency za juu kuliko wanaume, na paka huwa ana uwezo wa kusikia kuanzia Hz 45 hadi kHz 64. Wastani wa sauti ya binadamu, nikimaanisha jinsi tunavyoongea, tukichukua mwanamke au mwanaume, viwango vyetu vya sauti kwenda chini hadi juu ni kuanzia Hz 100 hadi kHz 3. Zimegawanyika katika sehemu kuu 3 ambazo ni low, mid na high frequencies. Sasa tuangalie range ya low, range ya mid na range ya high frequencies. Low range au low end huanzia Hz 20 mpaka Hz 200. Mid range au mids huanzia Hz 200 mpaka kHz 5, manake 5000. Muda mwingine mid frequencies zinaweza vunjwa zaidi na kuwa kama ifuatavyo. Tunapata low mid range ambayo huanzia 200 Hz mpaka 1 kHz, na high mid range ambayo huanzia 1 kHz mpaka 5 kHz. High range au high end frequencies huanzia 5 kHz mpaka 20 kHz.
Frequency za chini au low frequencies zina nguvu na huweza kupita katika vitu vigumu kama ukuta. Mfano, mtu akisimama nje ya ukumbi wa starehe au club, huwa tunasikia sauti ambayo inafanana na hivi. Ukishafungua mlango, sauti hiyo hubadilika na kuwa hivi. Je, frequency chini ya Hz 20 tunazisikia au tunazihisi kwenye miili yetu? Andika maoni yako hapo chini ili tuendelee kujifunza kwa pamoja. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare. PS.